Amani ya Mwenyezi Mungu hiyo jirani popote mlipo ndugu jamaa na marafiki ambao mnazidi kutufuatilia katika kipindi chetu hichi Badilika. Kwa mara nyingine tena tunakuletea kipindi hiki kutoka studio zetu hizi Mugisha TV ili kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kupeana mafunzo haya na yale. Leo kwa mara ya pili kabisa katika kipindi chetu Badilika ndio kuletea mchezo rasmi kabisa ambapo tunatakuja kuzungumzia kikulacho kingoni mwako. Kikulacho kingoni mwako. Mara nyingi sana duniani watu wanao wasaliti wenzao ni wale ambao wanakuwa wamewaamini kabisa, uaminifu wa hali ya juu, watu ambao wanakuwa wamewaamini kabisa. Mara nyingi sana katika maisha tumegundua kwamba watu wanaumizwa sana kimaisha na wale watu ambao wanakuwa wamewaamini, watu ambao wanakuwa wamefanya kama ndugu, kama rafiki, lakini mwisho wa siku wanakuja kuwasaliti. Haswa kwa wewe ambaye bado unamchukua rafiki yako kumpeleka haswa kwa mke wako na kuonyesha kwamba yeye ni kila kitu kwako, yeye ni kama ndugu yako, hata wewe ukiwa haupo basi rafiki yako akifika hapo akaribishwe sawa sawia. Kwa hiyo hii haswa ni rasmi kwenu nyinyi ambao mna tabia kama hii, muone hasa balaa linatokea vipi. Basi nisikuchosheni, tufuate mchezo huu kwa makini kabisa, alafu turudi studio tuweze kupeana nasaha. Hapa ndo nyumbani mwenzako, pamoja na misukosuko ya kimaisha na nisojua sisi ni walimu ndugu yangu. Ndo maisha yenyewe haya, sio kwa bwana. Hii tunamshukuru Mungu. Ana mke wangu na rafiki yangu. Anaitwa Bwana Kiji. Huyu bwana tulisoma naye. Toka tukali watoto wa kiasi. Somo la kwanza na pili hadi kupanda kabisa. Unaona yeye nilikuwa rafiki yangu kipenzi sana. Pamoja na kwa maisha ndio hivyo tena, maisha yamevurugana. Sio kwa bwana, yeye ni mfanyabiashara zake, huyu anakwenda wa Dubai mawapi na nini. Basi ndio tumekutana naye huko. Kutana naye huko, nikasema bwana njoo nione nyumbani kesho kutwa bwana. Hata akija sinipo mpokee tu kama rafiki yangu. Yaani huyu bwana kaka tukuzwa jumana usingizi tu. Usingizi kabisa yani. Kwa sababu tu maisha yanabadilikaga, unajua leo tuko hapa, kesho tuko huko. Sio kwa bwana. Basi bwana kaka ndo mke wangu. Anaitwa Anifu. Acha nikupongeze na ulichagua vizuri. Unajua bwana sisi pamoja ndio hali ya maisha tukubali, lakini lazima tuchukue chombo kweli kabisa. Sana sana kuamini. Sana hii dunia hatari bwana. Mungu kaumba Sheikh. Mungu kaumba. Mungu kaumba balaa. Sasa lazima na wewe uchukue chombo kweli ili usitetereki. Basi ndo Bi Anifu huyu. Mtoto mzuri sana. Tunashukuru Mungu bwana. Nakupongeza kabisa. Asante kabisa. Basi ndio hivyo basi, jinsi kwa nyumbani kesho kutwa hata kama atakuwa sipo, wewe njoo. Wewe yani usingota kunipigia simu mke wangu. Wewe yani muda wote ule. Jamaa akija hapa, jamani hata kama atakuwa sipo, usisiti kumpokea. Mpokea kama usina kunipokea mimi, yani huu ni ndugu kabisa. Karibu sana. Karibu tena. Basi nitakuwa nikiwapitia tu, nikipita tu zapo nyuma kidogo tukaende hapa ndo nyumbani, yani nijisikie huru. Kuna shantia kiko hapa nyuma kuna jenga kaka. Sasa nilikuwa hujui kama ndio naishi hapa. Basi unaona ni kama uko jirani. Ni kweli kabisa. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo wewe kama niangalia nani chakula haraka sana, hata kama ndio sina guseguse kidogo angalau. Mimi naacha kidogo. Haya hamna shida, haraka. Sasa naona chombo au maji. Kwa nini? Hizi nyingi kwa nini? Haiwezekani. Sasa kwa nini? Wewe upate maisha magumu afu na uchukue chombo kibovu hapa. Mtoto mwenyewe anafanana mtoto wa kitajiri. Kwa mtoto wapi? Bwana huyu kumpata bwana nitoa kamasi wewe. Huyu katoa kamasi wewe. Au ulipita kwa gani? Hapana, sio unajua mambo yangu umetoka tu ngadi shule nilikuwa na damu ya kusendo. Mtoto ifanza kubali profesa. Ndugu yangu, wewe sahau mimi bahati zangu kutoka ngadi shuleni.
Huyu kusema nimpate mama yake bwana kumpambana. Sio nyona ndo muda fero watu wa kumake money sana, lakini sometimes hatuwapati wa hivi. Sasa unajua kila mtu na bahati yake kaka. Kila mtu na bahati yake bwana. Ila kumpata hapa jasho imenitoka. Mama yake alitoa jasho ajabu kwa amekataa hata. Hapo lazima uteseke kabisa. Lakini namshukuru Mungu mtoto amenipenda. Nikimwona mtoto unaona kabisa kama mwendani. Aje yake kwa juu kidogo. Acha kwa sababu kisema unakuwa unataka kunikosea tu. Ila samahani, unajua tena warafiki ndio hivyo. Ni kwa sababu kawaida bwana, maisha mambo ya kimaisha leo tuko hivi kesho tuko. Vipi yani? Mume wako yuko wapi? Ametoka, unajua kazi zake tena. Kurudi lini? Tarudi lini? Labda majioni hivyo. Alafu siku ile nilikuwa hapa akani-introduce kama wewe ni wife wake. Nimetizama nikaishiwa. Kasema sore kijana aje kapata mtoto mrembo kama wewe. Yaani mpaka hivi akili yangu haijawa sawa. Yaani siamini macho yangu. Ndio uamini sasa. Aje tuanze aje mpaka mkubalie. Mimi hata msielewi tu. Na hisi nimekurupuka. Hapana. Sijaamini mtoto mzuri kama wewe. Yaani nimekurupuka kabisa, nimeshachoka na maisha ya hapa. Milo kijumba chenye. Ile siku nilikuwa hapa nilitizama sielewi. Nikaona kabisa hauko level yake. Yaani wewe unastahili wanaume kama sisi. Kweli. Kwa hiyo hapana, tazama ule kisi. Kwanza hakufai hata mkitoka pamoja, watu wakiwaona tu wanaona tu kama hapana. Kweli. Labda utafikiri kama ule ni mtumishi wako anakusindikiza fasi fulani. Lakini ukitoka na mimi, kila mtu akiona anasema kabisa. Couple ya ukweli. Inshallah. Unaonaje tu yani wachane naye kisha uwe na mimi? Kweli? Afu kama akijua hawezi jua, atajuaje? Ila ule hajui, donc hakupi thamani yako kabisa. Yaani sijui nikwambiaje. Kina unatakiwa na mimi kabisa. Wala hawezi jua. Na wala akijuaga atajuaga ushakuwa mwingine level, wala haitabadili kitu. Sawa, mnashinda. Nipo tayari. Uko tayari? Hayo ndo mambo. Watu wazuri kama nyinyi mnatakiwa mwe na sisi. Sio wale wanaochukua kurupuka tu wanachukua watu wazuri. Alafu sisi tunakosa. Sasa kwanza unasimia WhatsApp. Mara hii ya kupigiana simu sometimes inakuwa ipendezi, mtu inabidi akuandikie, sometimes akutumie taka picha nini. Sina WhatsApp. Sio ni shule Mungu gani mtoto mzuri kama wewe una WhatsApp? Hata kayogoro sina. Yaani kisa unavyoona ni hivi. Sina hata kayogoro. Sasa mimi nina simu mbili. Hapa niko na moja, nyingine niacha nyumbani. Sasa kwa hiyo acha tu nikuachie hii. Lakini mimi nitafika natumia hiyo nyingine. Sasa wewe chukua utoe ndani kati simu yangu unipe weke hapa. Kwanza unakata simu. Unaona aje tutumie kwanza hiyo kwa leo kisha ili nikupate leo usiku. Kisha kesho tunafungua ya kwako. Ndio itakuwa rahisi. Utakiana nayo, nitatumia nyingine ya nyumbani. Ila kesho tunafungua nyingine. Sawa, merci. Karibu. Salam karibu. Asante. Yo, toba. Habari ya kushinda. Chemsha haraka maana nasikia njaa. Ndio vitu gani tena hivi? Sasa si mboga hizi ndio vitu gani aje? Yaani mimi nitakuwa ni mtu wa kula majani kila siku, mbuzi si mbuzi, ng'ombe si ng'ombe, kondo si kondo. Majani ndio bora kwa mwili wa mwanadamu. Wewe ujui wewe? Aliyekwambia mimi sina damu ni nani? Aliyekwambia mimi sina damu ni nani? Nimeshachoka. Kama damu nimeshazijaza sasa. Umechokeshwa na nini? Vere kila siku, vere. Mwisho stoma itachafuka, zitakuwa vere na yenyewe. Vere kila siku. Vraiment utanisikize, siwezi piga tena mimi majani. Kwa nini sasa? Siwezi. Nimeshachoka.
Unachoka na kupiga mboga? Nimechoka na majani. Utapika mwenyewe. Kila siku very. Doni. Ndio basi nipikie basi mimi njize. Mimi njize zangu njaa. Kama una njaa unaeneza kila kitu. Mikono unayo, miguu, akili, kila kitu unacho. Fungasha, ingia jikoni ujipikie mwenyewe. Simama jipikie. Inaonekana umeshakula, umeshakula tumbo lako. Leo ndio nimekuwa kwa maana alhamdulillah nimeshiba. Wewe simama kapikana majani. Ninja kawa ria kadi, ndio sasa wanasema Warundi. Kama labda kama umekwenda kwenu ukapakia ile shimo lako, sasa hivi na kwati wewe vile umelani. Wanawake wasikizo naye mtiani kabisa. Sasa anaanza mboga, jini nimestop hiyo, nimeona nimekopesha huko anaanza. Ule mwenyewe kama umekopa au umefanya nini tatizo mwenyewe. Sawa. Sawa. Sijua hata kukata hivi tu sio nikataza. Ndio bala kata tu hivyo. Wale tunakatoaga hivi. Okay bana. Leo anaanza kudharau mbona? Leo anaanza kudharau mbona kesho atadharau mengi. Wao wanaanzaga hivyo hivi. Maskini ulaaniwe. Kama hivi mwanamke anatoka wapi? Sio kunisalimia, sio kufanya nini? Unakueleza mambo yako huko, unaambia uombe ruhusa, natoka kwa sasa unajua mimi natoka kwa saa 7 natoka mpaka nipo hapa nyumbani. Unakwenda kwa uwaje ufanye afu unacheza kwa sasa unashitaki. Lakini kwani tunafanyana hivi? Yaani wewe kila siku nikuage, kila saa nikuage, hata nikinacho nini kuage. Kwa nini shida wewe? Nataka uingie tu ndani. Shida yako ingie ndani. Lakini nifa huko ni kwani hizi mambo sisi kwa kina kiburi lakini. Unakwenda unajua funguo ni moja, sawa? Afu unasema funga mlango na shida zako au usipe nyeupe. Afu anakuaga uwagi. Jamani. Mbona sio kwa kiburi lakini? Si unakuuliza kwa kutoka na binti. Si unakuuliza kwanza wewe. Si unakuuliza wewe. Unajua tunafika hapa kwa masomo na nikitoka masomo saa 7 na kwenda kwa nyumbani. Afu una jina zako hauniambii, hauniaje ufanye nini afu jina zako na first place. Ndio vitu gani unaweza kufanya? Yaani wewe kila siku. Penye nikienda nikuage, na nikienda choni nikuage. Sasa tunasema, Popote nikitaka kwenda nikuage. Kila siku nikuage, niage hewa, ulikuwa. Na sio lazima nikuage au nikuambie penye nimetoka. Pamoja na hivyo lakini tunajua kama sasa mimi napasha kwa pasa 7 afu unajua funguo tuko nayo ni moja tu unakwenda zako na mimi hapa nishakasa karibu saa nzima hapo niko hapa. Au mwingine tu kama kwa tutaenda. Mfungulie bwana jimbo zangu ndani. Kaka kiburi haijulikani kwa kila siku bisa. Siku hizi visa mnakuwa visa. Ingia ndani. Sio mambo hayo. Huyo ndio mtu. Unagangania kile kabwana ngo ni professor. Zila karatasi utazila. Niko nakwambia tangu zamani. Achana na huyo mume au sikii. Lakini huyo mwingine anasubiria. Ama hapa juzi nilipitaga kaniacha $200 sikukwambiaga lakini mia hizo. Huyo ndio mkwe. Wengine wote ni fake. Ama kweli pesa mbaya. Mpaka wazazi wanafuta watoto. Niliemea tukana basi nimesikia wapi. Sikuwa zetu. Ndio yanafika. Wewe sasa nakubidi ongee maneno mazuri matamu. Kusudi acha hata $500. Unasikia? Jifanye mkarimu acha hata $500 wala hata 1000 taziacha. Utakutokana na wewe
ukizikosa utajijua. Omari! Naam. Mtu anagonga, haraka sana kufungua, haraka. Sawa. Mbio tena eh? Sawa. Nasikia ndio huyo. Huyo ndio mkwe anakuja kabisa. Mkwe wangu anakuja kabisa. Ama ukweli, wakosa hayo wanamjua wao kweli. Bwana sana. Mama mbaya sana. Sala. Ni aje? Ndio kuna usalama. Wapi? Nyumbani sina usalama. Nyumbani kuna kosa ni? Mama, nilikuwa nakuja kuomba jamani. Sikutaka hizi na nia mke wangu yuko hapa kwao. Sijui nimemkosea nini. Iko mimi nimekosea basi chochote nimekosea mimi nataka radhi lakini narudi nyumbani. Nyumbani wapi? Kwa siku tatu sasa yuko hapa lakini Umbebe wapi? si nyumbani mama. Nyumbani wapi? Waona nyumba? Ile. Mtoto wangu ashachoka mkulala miguu anaikunja kitanda chenyewe hakiwaenei kodoro hamna. Unataka mbebe mtoto wapi tena? Mama, yale ndio maisha ambayo mimi Mungu amekadiria. Utaji? Sasa naomba tafadhali jamani. Kama mimi nimekosea basi naomba nisamehe. Kaendelee sana maisha yako. Aje tuende nyumbani. Baba, hapa ndo story. Hapa ndo story. Tafadhali bwana, tafadhali. Nimechoka. Mchezo una nini lakini mbona mimi sikunyanyasa? Nimechoka na maisha yako, nimechoka na maisha yako. Mtoto hana nafasi ya kula. Kunyosha miguu akilala hanyoshi. Kitanda kidogo akiwaenei. Kodoro hakuna. Basi ni hayo tu. Sio hayo tu mama. Kila siku mimi nikula maharage yasokuwa na mafuta, chumvi kwa bahati. Ulikuwa bado hujanambia hayo? Renga maajabu. Hakuna mbadilisho. Yaani sisi shombo kwetu hakunaga ndani. Wewe ushakuwa mbuzi Naona hivi. Wala kondoo Yo, nilikwambiaga huyu sio mume mwana kustahili. Kusema ninunuliwe nguo mimi. Nasema mpaka majirani wote wasikie. Na hapo ni lini sasa? Sikia laidi. Tu manake ni moja kwa mwaka njoo uvikwe. Umeyasikia baba? Sasa kwa taarifa yako ungeshimama tu ujendee kwanza tunajua kama tunasubiria mtu mwenye anakuja. Mimi nitaondoka. Mimi sitaki. Sina mengi ya kuongea. Nisikiliza kile angalau. Samahani sana. Mimi nashikiomba jamani. Endelee kukoma maskini wangu mimi nasema maskini wangu. Mama, unajua kama maisha ndio hivyo alivyo. Hatuwezi tukawa matajiri sisi wote. Sasa kwa maskini matajiri au kawaida ili maisha duniani yawezekane. Tukuma hali sio maisha duniani yatawezekana aje lakini nachokisema mke wangu badilika. Sasa maisha leo kuna haya kuna keki. Badilisha. Sawa. Kama leo mimi niko hivi kesho naweza kubadilisha maisha angalau. Na tena tutu kama matajiri. Omari! Mama yangu. Omari! Mama nisikilize kwanza mama. Omari! Mama nisikilize kwanza. Omari! Yako umekwisha. Fungasha mtuku. Ambiliwa ukasikia. Fungasha uondoke. Sawa basi nashukuru. Na unaenda kwanza nilikuwa nasubiri. Karibu baba, karibu tena, karibu baba. Karibu DJ. Wewe unanifanyia haya kweli DJ? Hapana kaka. Wewe unastahili kunishukuru mimi. Sio nilikuwa nakusaidia. Unanisaidia? Yaani kunaibisha. Wewe umechukua level sio kwa yako. Achana naye. Bebe karibu, achana na huyo. Karibu. Tafadhali sika ongea na yeye ongea hapa Ndio familia, nini? Hata kupotezea muda baba. Mungu ananiambia hizo kwa Ondoka bwana. usaidia sura. yaani mimi kosa langu kunikuonyesha mke wangu ndio anakuwa mimi unanifanya. Yaani wote ni struggle wote. Sio kama ni rafiki yangu tena. Hapa kuna cha undugu kaka. Unanifahamu unaniaibisha unadhalilisha kesho yote. Lazima nikusaidie. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kweli. Achana naye. Na wewe kuhusu Mwenyezi Mungu atakuona. Karibu kwanza hizo nguo kwanza ukamsaidia. Karibu mtaalamu wangu, karibu. Karibu shikamoo. Vipi shehe? Safi. Sasa siku. Alhamdulillah. Bwana simu yangu.
Safi. Taweza. Acha kama nyumbani ni Si watu wameomba jua karibu muuliza watu. Na nakusabu. haya, nashukuru tena sana. Haya, ngoja niwaache kwanza muongee. Tunashukuru. Sasa baadaye. Haya, mimi nitakuondoka nitakuaga. Haya. Okay. Mimi sasa. Kijana tunakutana pale ananiambia maneno mabovu. Kwani Achana na huyu. Achana na sikaribi muda. Mungu anafikiria kama Wala hataki tena hapa sikaribi mshaga mudi. mfukuza asije hapa. Ana lolote. Amejileta tu atuzeta kwenye netokea. Akana kitu kana tatu kuvamia watu nyakawezi. Akapambane na maisha yake huko. Atuache sisi wa vacances Hapo. ili tunaweza. Nikula kwake hiyo. Yeah, Hapa ndo sirudi nimeshafika. kabisa hapa umefika. Basi utaendelea kila siku kula maharage, kula lingalinga, kula nyama. Naweza angalia kani nimetoka kwake. Inakubidi uchange. Ha. Yaani unastahili kutoka na mimi Badilika kabisa. yani hata angalau mwili umeongezeka. Haoni freshere zako, uzuri wako, nini kila kitu kimekaa sawa. Alafu uko na kaptuka maajabu ajabu. Kama kanatumika Hata wapi? kumuongelea bana. Kumuongelea na kichona sibona. Kwa hiyo ndugu yangu, umeona mchezo huyu rasmi ambao umekujia kwa siku ya leo, haswa nyie ambao bado mna rafiki zenu. Hatukatazi kuwa na marafiki zenu, hatukatazi kuwa na uaminifu, lakini kuweni makini. Uaminifu uwe na mipaka, uaminifu uwe na sehemu ambapo hautakani kuzidi, kwa sababu unasema kwamba umpendaye leo basi mpende kwa akiba, uwe na akiba fulani. Huenda kesho akawa adui yako mbaya sana, na umchukiaye leo umchukie mtu kwa akiba, huenda kesho akawa rafiki yako mzuri sana. Kwa hiyo usimpendi mtu sana, mapenzi ya kupita, ya kuvuka mipaka hadi unamfikisha kwa mke wako, unamfikisha kwa mume wako, unasema kwamba wewe ni shoga yangu, sio rafiki yangu, tumesema naye ilikuwa ile karudi, sio akifika hapa mpokeje silivyo lehi. Kwa hiyo tunakukatalia kabisa ndugu yangu, kuwa makini, usije kaumia, usije kaumiza na yule ambaye ulikuwa utegemee. Hata ndugu yako damu anaweza kubadilika kwa mke wako, hata ndugu yako anaweza kubadilikia kwa mke wako. Kwa hiyo jambo linaloitwa mke au mume ni jambo ambalo linatakana kuhifadhiwa, kuheshimika, sio jambo ambalo kila mtu anatakana kuonyesha kwamba ni jambo la kawaida. Hapana, mtu unaweza kuwa na mamilioni, unaweza kununua gari ya milioni 50, milioni 200, lakini unapofika kwako gari hilo kaliacha nje na ukaingia ndani. Lakini mke unaweza kuwa labda unamtolea mahari hata tuchukue milioni 1,500,000, 6,700, lakini kama uwezo kumwacha mke nje. Kwa hiyo tuwe makini sana na viumbe hawa, kwa sababu ni viumbe ambao ni wepesi sana kushawishika, wepesi sana kudanganyika, kwa sababu kuchunguza hata katika sira hii, katika sira utagundua kwamba baba yetu Adam kutolewa hadi peponi, Ibilisi alipitia kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa imara, basi kila kitu kinakwenda imara. Mwanamke anapokuwa dhaifu, basi inakuwa ndio mtihani. Ndio maana mara nyingi sisi huwa tunagusia sana mara nyingi sana kwa kina mama, wanawake haswa, kwa sababu mwanamke kama tunavyoambiwa, mwanamke ndio jamii, ndio mlezi. Mwanamke akiharibikiwa, basi jamii nzima inaharibikiwa. Kwa hiyo basi mchezo huyu kama ulivyoona, jamaa tayari kisha kwa kwenye wa mke, jamaa tayari sasa kisha rubuni wa mke. Tutaangalia next time sasa huyu mke ambaye ametoka kwa huyu, kwa ukatara labda umaskini, kwa ukatara labda hali yake ni mbaya kwa sababu ya tamaa. Je, huko aendapo huko atasalimika? Je, huko endako huko atapata baraka za Mungu au ni mtihani, ni misukosuko? Kwa hiyo usichoke kabisa kufuatilia kipindi. Next time takujuza sasa, tutakuja kutazama hasara sasa ya mambo kama hayo. Uona huyu ambaye amechukua mke wa mtu na huyu ambaye amekatoka kwa mume wake, huko mbeleni kutatokea nini? Kwa hiyo usichoke kabisa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Bila kusahau, ni kukumbusha kabisa usahau kusubscribe, kulike na kushare. Acha na comment yako pale, utuambie kwamba kweli kipindi kiko vizuri, au tupatie maoni yako ili tuone kwamba tunafanya vitu mambo ni vizuri. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kingine next time, muda huyu. Bye bye.